iyada oo dalkani Kenya ay ka socdaan ololaha doorashada soo socota isla markaana siyaasiyiinta ay booqanayaan deegaanadooda si ay shacabka u sharaxaan waxqabadka ay doonayaan ayaa galbeedka dalka waxaa gaaray oo Baranya oo ah siyaasi inta badan galgal u leh siyaasadda dalka leo upigie simu rais wa Kenya Uhuru Kenyatta upigie leo simu Raila Amolo Odinga watengeneze kamati kuanzia leo the assumption of office preparation ya swearing in ya Raila Amolo Odinga kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Oparanya akiwa hapo na Oparanya ni wa mipango, na mimi nataka kumwambia jana usiku alilala saa saba kama ameanza kupanga. Nilimuona akipanga mambo ya baba care, akipanga mambo ya hiyo pesa ya 6,000. Kwa hivyo mimi namuuliza watu wangu, president wa Kenya mwenye anajali Waluya ni nani? Si ni Raila Amolo Odinga? Wameambia Musalia na Weta wapeane 70% ndio wapate 30%. Inawezekana? Ndio nilisema nije leo tuanzie hapa. And Waluya hatutaki turudi nyuma, tuwe karibu na serikali, na serikali ni wasi, hiyo serikali ni ya Raila Amolo Odinga. Mukifika tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa Kenya atakuwa nani? Raila Amolo. Tulikuwa tunataka tuende mbele au wako mbele? Wanasema hao ndio Waluya peke yake. Vizuri, wameenda kwa Ruto na sisi tumepaki kwa Raila. Na mimi nataka nyinyi wote, sasa ni wakati wa Waluya kuenda mbele. Waluya miaka zijazo watoe president wa nchi hii.